Hello, good people. Hapa ni Dagureti, nakumbuka Joyce, and this is the sister. Na tulikuwa hapa some weeks ago. So tuko hapa kutembelea Joyce, na leo tunakuja to celebrate what God has done. Na Joyce alienda, ameenda kijabe, amefanywa surgery, ile matiti imetengenezwa, sasa salama. God has been faithful, na aliniambia kimaliza hii mambo ya matibabu. Anataka kurudi shule afanye mambo ya beauty. She's only 18 years old. Alipata mtoto ule jamaa kapotea. Nikamwambia usikufe moyo. Tukaomba na tukaamini. Sasa venye treatment imeenda tu, so tunaomba mtu wote anajitokeza tusaidie pia mambo ya shule. Don't smile tu. Umefurahi jihisi aje? Nimefurahia na shukuru tu. Mungu alitenda. Mm. You're happy? Okay. So what's your plan now? Plan yangu tu ni Mungu anisaidie. Niende nisome kwenye kosi yangu. Na kuombea. Uende shule uendelee na maisha. Sawa? Mm. Mungu ni mwema. Sindi unajihisi aje? Wewe imeisha sasa? Aniko sawa. Sasa naweza kuinama na kufanya kila kitu. Hata unaweza kimbia, unaweza toka teke. Eh. Sasa unajua boyfriend unajua tarudi. Tarudi mbio. Wow, amazing. For me I'm humbled and I'm happy to be part of this. Amazing. Amazing. You know? Hey, transformation. And God has been faithful. And this is what we are doing. Tazidi kubadilisha maisha.